quítale que ya. Aleluya. A la luz. Amen. Amen. Bado anapona kule. Yesu anakusanya hizo wheelchairs, anakusanya hizo crutches, mifupa kwa mifupa, mishipa kwa mishipa, watu wapone, wachai wabebe magonjwa yao wakae nayo. Oh! Salamu ya juu. Hoi hoi hoi. I need a microphone here. Nataka mtu afanye haraka. Amen. Unatoka wapi mama? Leso s'il te plaît. Hapa hapa karibu. Umekuja na huyo? Alikuwa na shida gani? Mguu imekuwa ikifura since 2016 wana hiyo. Ni nani wako? Ni jirani tu nimemleta. Since 2016. Ameponea hapa. Ameamka tu sasa hivi mwenyewe akasema anatembea. Unatembea? Bila hizi? Hebu zitupe utembee. Wengine ndio wale. Ndio wale. Ndio wale. Salam. Hallelujah. Wako wengi itabidi niende haraka. Mami, shida ilikuwa nini?